پیشه نقش هرمله گفت که من داشتم فیلم مختارنامه رو با مادرم نگاه میکردم و وقتی تو فیلم این تیر پرتاب شد نقششو من بازی کردم. تا تیر اصابت کرد مادرم گفت الهی دستت بشکن. گفتم مادر این فیلم من بازی کردم. گفت دست تو هم بشکن. نمیشه باورم که وقت رفتن تمام این سفر بار. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ndugu zangu katika imani tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika muendelezo wa kuelezea sababu ambazo zimefanya Imam al-Husaini alayhi salam kufanya mapinduzi, tulielezea nyuma na bado tunaendelea kuelezea. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu ambalo limefanya al-Imam al-Husaini alayhi salam aweze kufanya mapinduzi matukufu ni kwamba iqamatul hujjatu alayhi, kwamba al-Imamu al-Husaini alayhi salam alitaka atimize ile hoja, anataka asimamishe hoja. Ikumbukwe ya kwamba al-Imamu al-Husaini alayhi salam alitumiwa barua nyingi sana kutoka Kufa. Kuna watu waliomtumia barua al-Imamu al-Husaini wakimtaka imamu aende, na wakamwaahidi kwamba tutakunusuru, tutakulinda, tutakuhami na tutakuwa na wewe pamoja, hatutakusaliti kamwe. Kwa hiyo katika mazingira haya, kama Imam al-Husaini alayhi salam asingeenda, kwa hiyo Imam al-Husaini angekuwa ni masuulun amama Allah, lakini pia angekuwa masuulun amama al-umma. Kwa mali Imam al-Husaini alayhi salam kama asingewajibu wito wao wa hawa watu wa Kufa walivyomtumia barua kimtaka aende huko, basi Imam al-Husaini angeulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa nini watu wamekuhitaji lakini hujaitika wito wao, hujaenda. Lakini pia vile vile umma, watu wa Kufa na wengine wangeweza kumwambia Imam al-Husain, wangeweza kumshtaki kwamba kwa nini si tumekuita na tumekuahidi tutakulinda, tutakuwa na wewe pamoja, lakini haujaja. Kwa hiyo ili imamu kuondokiwa na hidhima, aliweza kwenda huko akasimamisha jihadi. Unaona? Kwa hiyo hii ni sababu ambayo pia al-Imam al-Husain alayhi salam ilimfanya aweze kufanya mapinduzi matukufu. Lakini pia sababu nyingine ya tano, sababu nyingine ya nne ni himayatul Islam. Al-Imam al-Husain alayhi salam alikuwa anataka auhifadhi Uislamu. Ikumbukwe ya kwamba Uislamu ulikuwa umeangukia katika mikono ya Bani Umayya, mikono ya Yazidu na Muawiya, watu waovu hawa. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa unaharibika. Uislamu, hii ladha na huu tukufu na hii thamani ya Uislamu ambayo imetufikia sisi ni matokeo ya mapinduzi ya al-Imam al-Husain, kwa sababu kama Yazidu, yeye ni Muislamu, anasema kwamba mtume haamini hata utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaposema kwamba Bani Umayya, amesema Bani Hashim wamecheza na ufalme, yani huu utume anaita ni ufalme, kwa maana anaamini kwamba hakuna aya yoyote iliyoshuka ikimtaja kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu Uislamu uliangukia katika mikono yake, na ikizingatiwa kwamba Yazid yeye ni mlevi, mnywa pombe, muuaji, mzinifu na mfanyaji wa kila aina ya maovu, sasa anakuwa ni kiongozi wa Waislamu, anakuwa nadhiri mambo yote ya Kiislamu. Mlifikiria Uislamu ungekuwaje kuwa mikononi mwa huyu mtu mwenye sifa kama hizi mbaya? Kwa hiyo al-Imam al-Husaini kuona ili kuutetea Uislamu, ili kuhifadhi Uislamu, ili kuhifadhi thamani ya Uislamu, aliweza kusimama dhidi ya Yazid na kumwambia ukweli kwamba hayo nafanya sio, na akaamua kusimamisha jihadi naye. Kwa hiyo ni haya ni miongoni mwa mambo ambayo al-Imam al-Husaini alayhi salam aliweza kusimama, aliweza kusimamisha jihadi na al-Imam, aliweza kusimamisha jihadi na Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo jambo lingine la tano ni siyana tul khilafa, kwamba al-Imam al-Husaini alayhi salam
aliweza kuhifadhi ukhalifa, kama tumesema kwamba iliyopita kwamba yeye aliweza kuhami Uislamu, na jambo la tano kwamba Imamul Hussein alayhi salam aliweza kuhifadhi ukhalifa, yani kutoharisha ukhalifa. Ndugu zangu ni katika imani, ikumbukwe ya kwamba ukhalifa ni niaba ya mtume. Sasa ukhalifa unapoangukia mikono mwa dhalim, na yeye anachukua masuhulia ya umma, kwamba anakuwa ni kiongozi wa umma, maana yake anakuwa niaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mtu kama Yazid au Muawiya wenye sifa mbaya wanakuwa niaba ya mtume, hii ni udhalili ya kushusha heshima na daraja ya ukhalifa. Daraja la ukhalifa ni daraja bora. Sasa linapokuwa mikononi mwa mtu dhalim, inaonesha kwamba hili daraja linakuwa halina maana tena, unashusha hata ile shakhsia ya mtume. Kwa hiyo Imamu al-Hussein hakuweza kukubali hali hii. Kwa hiyo alikaamua kwamba simame dhidi ya Yazid na kumwambia na kupiga naye jihadi, ili aweze kurudisha heshima, kujenga heshima kwa mtume, lakini pia kwa daraja la utume. Kwa hiyo hii ni sababu ya tano katika mambo ambayo yalimfanya Imamu al-Hussein alayhi salam kufanya thawra. Na pia jambo lingine ni tahariru iradatul umma. Ndugu zangu ni katika imani, al-Imamu al-Hussein alipigania kwamba umma wa Kiislamu uweze kuwa na uhuru wa kusema, wa kuongea, na wa kuchagua chochote kile ambacho wanakihitaji. Kwa sababu katika ukhalifa huwa Bani Umayya wa Yazid wa Muawiya, Waislamu walikosa amani, Waislamu walikuwa na hofu, kiasi ambacho Waislamu walikuwa pamoja na Imamu al-Hussein, lakini huu khalifa mbaya ama huu uongozi mbaya wa Yazid na Muawiya waliweza kufanya kila mbinu ya kuweza kuwahofisha watu, kuwafanya watu waogope, wasiwe pamoja na Imamu al-Hussein, wamsaliti Imamu al-Hussein, wakawa na wapa kila aina ya vitisho, wanawafunga na mfano wake. Kwa hiyo umma ulikosa ule uhuru wa kusema, ulikosa ule uhuru wa kuongea na wa kutaka kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo jambo hili al-Imamu al-Hussein aliweza kupigania ili sisi mpaka sasa tuwe na uhuru, na wale pia wawe na uhuru, kwa sababu tayari katika wakati ule watu walikosa uhuru. Na vile vile tahariri iqtisadi al-umma, kwamba umma wa Kiislamu, ndugu zangu ni katika imani, katika wakati wa Yazid na wa Muawiya, kwamba zile baitul mali, zile pesa ambazo khalifa anatakiwa awe nazo kwa ajili ya mambo ya Waislamu. Kwa hiyo yeye mfano kama Muawiya alisimama mbele za watu na kutangaza akasema, hii mali ni mali ya Mwenyezi Mungu, si mali ya umma, si mali ya Waislamu, na mimi na haki zaidi ya kuifanya ninavyotaka. Kwa hiyo badala yake zile mali za Waislamu akaanza kuzifanyia mambo anayotaka. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anafanyia, anaanza kununulia watu, anavuta watu ili waweze kumkubali, na pia anawalipa watu waweze kumtaja, kueneza habari zake. Lakini pia fitwala fil muqabil, akaanza kuwalipa wale watu waweze kuchafua zile shaani za Ahlul Baiti, zile manaqib na ule zile fadhila za Ahlul Baiti aliweza kuchafua kwa zile pesa. Yazid na huyo Muawiya walikuwa wanazitumia badala kuwapa Waislamu, wenyewe wanatumia, wanajipa wao kama wao na kiundugu, na pia wanazitoa kwa maslahi yao binafsi badala ya kuwapa watu ambao wanahitaji katika sheria ya Kiislamu. Lakini pia jambo la tano ambalo lilifanya al-Imamu al-Hussein alayhi salamu aweze kuongea na Yazid na kumwambia kwamba unachofanya sicho, ni madhalimu alijitimaia, kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salamu alivyoona kwamba umma tayari unadhulumiwa, uonevu umeenea katika nchi za Kiislamu, kwa hiyo alisimama kuweza kusema hili jambo si sahihi. Vile vile Mashia walikuwa wanaonewa, vile vile watu walikuwa wanajitahidi kufuta ule utaji wa Ahlul Bait. Ahlul Bait walikuwa wanachafuliwa, jamii ilikuwa haina amani, watu wanafungwa ovyo, watu wanatuhumiwa, watu wanasingiziwa vitu, watu wanasulubiwa, watu wanazikwa wakiwa hai na mfano wake. Mambo yote haya yalijaa katika umma wa Kiislamu wakati wa ukhalifa au wakati wa uongozi wa Yazid bin Muawiya.
Kwa hiyo alimamu Huseini hakuweza kuvumilia mambo kama haya. Kwa hiyo aliona bora yeye afe, lakini mambo haya yaweze kukaa salama. Kwa hiyo ingekuwa ni aibu kwa Imamu Huseini aangalie mambo haya yanayofanyika, alafu yeye asiweze kusimama na kumwambia Yazidi unachokifanya sicho, akaamua kupigana naye jihadi ili Waislamu waishi kwa raha, kwa sababu wakati ule maraka Waislamu walikuwa hawana amani, watu wanauliwa, watu wanafanyaje, kila aina ya ubaya walikuwa wanafanyiwa, jamii ya Kiislamu ilikuwa haina raha. Na Ahlul Bait na walikuwa wanawafunga wale ambao wanawataja Ahlul Bait kwa uzuri, walikuwa wanafungwa, wanapigwa. Kwa hiyo mambo kama haya yalifanyika, ndugu zangu katika imani, inshallah tutaendelea kuelezea zaidi katika hizi siku ambazo tunaendelea kuelezea fadhila za Imamul Husaini, lakini pia tukio zima la Karbala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.